Ukishaingizwa umeme vyombo vyote vile ndio vinaweza kufanya kazi. Na Qur'ani imezitaja karibu nishati zote. Imezitaja kuanzia nishati aliyoitumia wanadamu katika kusafirisha mizigo katika vyombo vya usafiri, wanyama na yeye mwenyewe Qur'ani imetaja. Alafu mwanadamu akaja kwenye majahazi kwa kutumia upepo, Qur'ani imetaja. Alafu ikaja katika teknolojia ya wahyi ya joto, katika treni, katika meli walikuwa wanaweka tenki la maji, alafu kunakuwa na jiko la mkaa. Mkaa ule wa mawe unachemsha yale maji, unapatikana mvuke. Ule mvuke unachukuliwa, unadhibitiwa, unaingizwa kwenye piston za injini, unakwenda unazungusha. Meli inakwenda, treni inakwenda. Mwanadamu amepitia huko. Qur'ani imeeleza teknolojia hii ya wahyu, na ndiyo inayotumika kwa ajili ya kutengeneza mvua, kwa sababu lile joto la jua, wahyu shamsu, ndio linayochemsha yale maji. Yakichemka inafanyika evaporation, maji yanapazwa, yanapelekwa mawinguni, yanakwenda kugandishwa katika mawingu ambayo Qur'ani imeyataja kwa jina la mu'siratin. Haya ni mawingu maalumu yanayohusika na mvua. Watu wa meteorology wanayaita CB, cumulonimbus, ndio tunapata mvua. Mwanadamu akaja, hii teknolojia hii sasa hivi inarudi tena kwa nguvu hii ya wahyu katika mambo ya solar, traffic lights za barabarani, taa za barabarani, wanatumia wahyu shams. Na nimeona juzi hapa kuna ndege kwa majarisa kusafiri kutoka upande mmoja wa dunia mpaka upande wa pili. Sasa hivi naona inarudi tena kwa nguvu sana teknolojia hii. Alafu ndio akaja mwanadamu katika teknolojia hizi za petroli, diesel, nishati hizi, gesi, na toka ameanza hizi kutumia mpaka leo, hata miaka 200 bado. Qur'ani imesieleza. Yule mwanafunzi chuo kikuu kule Zanzibar University akaniambia kwamba yeye kwenye Qur'ani hajawahi kuona Qur'ani ikitaja television, ikitaja radio, ikitaja simu, ikitaja WhatsApp, ikitaja Facebook, ikitaja petroli, diesel, grisi, rami, oil, ikitaja Qur'ani pia makaa ya mawe. Anasema hajapata kuona kwenye Qur'ani. Akaniambia leo huondoki mpaka unioneshe. Qur'ani nishati zote imezitaja katika sura ya 2 Al-Baqara. Imetaja petroli, diesel, gesi, oil, rami, grisi katika sura ya 2 Al-Baqara aya 29. Huwa alladhi khalaqakum ma fil ardi jamia, yeye ndiye Mwenyezi Mungu ambaye aliyekuumbieni vitu vyote vilivyomo ndani ya ardhi na juu ya ardhi. Aya hii ndiyo iliyotaja petroli, iliyotaja diesel, iliyotaja jet 1, mafuta ya ndege, kerosene, mafuta ya taa, grisi, oil, imetaja hapa. Qur'ani sio kama vitabu vyenu kutaja kitu kimoja kimoja, ule unakuwa sio uzungumzaji wa kiungu. Qur'ani watafiti wanasema kwamba imetumia mtindo wa telegraphical addressed messages katika kuongea kwake. Qur'ani inatumia maneno machache tu. Watukufu Islam, sasa vyombo vyote hivi vikiingizwa ule umeme ndio vinafanya kazi. Vyombo vyote hivi ndio vinafanya kazi. Na vyombo vyote hivi ukiisoma Qur'ani vimekuja kuhusishwa katika hesabu ya uwanja wa kiyama. Wakati itakapoendeshwa katika uwanja wa kiyama, vitatumika vyombo hivi. Zitatumika television, zitatumika simu, zitatumika radio, zitatumika satellite kwa ajili ya kurusha matangazo kwenye uwanja wa kiyama. Na katika maisha ya watu wa peponi na motoni vitatumika vyombo hivi, vitatumika.
tena katika teknolojia ya hali ya juu kabisa. Watukufu wa Islam, katika sura ya 7 Al-A'raf, kuanzia aya ya 44 mpaka aya ya 51, Qur'ani imevitaja vyombo hivi kwamba vitatumika katika uwanja wa hesabu. Wanada ashabul jannati ashaban nari an qad wajadna ma wa'adana rabbuna haqqan fahal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan qalu na'am fa'adhana mu'adhdhinun bainahum al-la'natullahi 'ala adh-dhalimin alladhina yasudduna 'an sabilillahi wa yabghunaha 'iwaja wa hum bil akhirati kafirun wa bainahuma hijabun wa 'ala al-a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum wa nadaw ashabal jannati an salamun 'alaykum lam yadkhuluha wa hum yatma'un wa idha surifat absaruhum tilqa ashabin nari qalu rabbana la taj'alna ma'al qaumi adh-dhalimin wa nada ashabul a'rafi rijalan ya'rifunahum bisimahum qalu ma aghna 'ankum jam'ukum wama kuntum tastakbirun ahaula'i alladhina aqsamtum la yanaluhumullahu birahma idkhulul jannata la khawfun 'alaykum wala antum tahzanun wa nada ashabun nari ashabal jannati an afidhu 'alayna minal ma' aw mimma razaqakumullah qalu inna allaha harramahuma 'alal kafirin. Sadaqallahul azim. Wanada ashabul jannati ashaban nari, watu wa peponi watawaita watu wa motoni. Watu wa peponi watawasemesha watu wa motoni, watawauliza, je, nyinyi sisi tumeyakuta yale yote aliyotuahidi Mola wetu huku peponi? Tumeyakuta. Na je, nyinyi huko motoni yale yote aliyokuahidini Mola wenu mumeyakuta? Watasema naam, tumeyakuta. Fa'adhana mu'adhdhinun bainahum al-la'natullahi 'ala adh-dhalimina, atatangaza mtangazaji baina yao, baina ya watu wa peponi na wa motoni, katikati hapo atasema laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu ya watu madhalimu ambao wao walikuwa wanawazuilia watu katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakaifanya ile dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwa ni njia ya upotovu, na wakawa wao hawaiamini akhira. Wa 'alal a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum, na patakuwa na mahali pa juu palipoinuka. Hapo watakuwepo watakao kuwepo, hao watakao kuwepo mahali hapo pa juu palipoinuka hapo, hawa wanawaona watu wote wa peponi na wanawaona watu wote wa motoni, na wanawajua kwamba hawa ni watu wa peponi na hawa ni watu wa motoni kutokana na alama zao. Katika tafsiri ya Ibn Abbas amesema kwamba hawa ni katika watu waliokuwa wema, lakini mema yao na mabaya yao yamekuwa sawa sawa. Mwenyezi Mungu atawachukua, atawaweka hapo mahali pa juu palipoinuka hapo. Alafu hao waliokuwa mahali pa juu palipoinuka watasema kuwaambia watu wa peponi ambao hawajaingia peponi,
lakini wataingizwa peponi wamezuiliwa tu kwa ajili ya vijidhambi vyao vidogo vidogo. Wale watasema kuwaambia hawa, assalamu alaikum, amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Katika stadium zote dunia mzima zinavyojengwa, ile sehemu ya watangazaji inakuwa ipo juu ya pale katika uwanja ule, katika madaini al-hashirina, inakuwa ipo juu kabisa. Pale ndipo wanapokaa watangazaji, wanayaona yale yote yaliyokuwepo pale uwanjani yanayotendeka, wapate kuwa hadithi ya watu, kuwaeleza watu waliokuwa majumbani wanayofuatilia pengine mashindano yale ya mpira kwa njia ya televisheni na radio. Hapa Qur'ani inafundisha fani ya uhandisi wa majengo, na dunia mzima stadium zote sehemu ya watangazaji inakuwa iko juu. Ni jambo ambalo Qur'ani imekushalieleza karne ya 7. Stadium zote dunia mzima zinajengwa hivyo. Qur'ani inasema wa idha surifat absaruhum tilqaa ashabin nari, hawa ambao hawajaingizwa peponi hao, yatakapogeuzwa macho yao wakawaona wale watu wa motoni wale, qalu, watasema rabbana la taj'alna ma'al qaumi dhalimina, e Mola wetu usitujalie sisi kuwa miongoni mwa watu madhalimu. Yatakapogeuzwa macho yao wakawaona watu wa motoni, na masafa baina ya pepo na moto ni mwendo wa miaka 500. Hawa wapo katikati, kati ya pepo na moto wapo katikati. Hawa wapo katika uwanja wa hesabu. Je, masafa hayo ni marefu kiasi gani? Na yatakapogeuzwa macho yao wakaweza kuwaona watu wa motoni, wataanza kulalama hawa, e Mola wetu usitujalie kuwa miongoni mwa watu wa madhalimu. Kwa mtu anayejua chombo kinachoitwa televisheni, haya yanayosemwa wala hashangai. Na katika tafsiri ya Qur'ani ya Ibn Abbas anasema ya kwamba kwa watu wa peponi na motoni kutakuwa na madirisha. Katika yale madirisha kutakuwa na vioo ndani yake vitakavyokuwa vinabadilika rangi kila wakati. Watu wa peponi wakichungulia katika madirisha yale watawaona watu wa motoni, na watu wa motoni wakichungulia katika madirisha yale watawaona watu wa peponi. Hizi ni teknolojia za hali ya juu katika masafa marefu kama haya. Qur'ani inaeleza ya kwamba watu wa pande mbili hizi watazungumza na wataonana, na wale waliokuwa katika uwanja wa hesabu moja kwa moja wataonyeshwa watu wa motoni, watawaona. Watukufu wa Islam, hapa Qur'ani pia inafundisha fani ya uandishi wa habari, utangazaji wa redio na television, ya kwamba ili kipindi kiwe ni kizuri, wapiga picha wakiwa katika stadium mathalani, kamera zao zisielekee upande mmoja tu, pale pale katikati ya uwanja, na kuwaonyesha watazamaji na wasikilizaji huko majumbani jinsi timu moja inavyodorora kwa kupigwa mabao mengi. Lazima zile kamera zielekezwe pande nyingine, waonyeshwe wale watu waliokuwa majumbani huko, waonyeshwe watu waliokuwa majukwaani, watu mbalimbali maarufu waliokuja katika mashindano yale, watu waliokuwa nje ya uwanja ambao wanaingia bado misururu yao wanaoneshwa. Inatia raha, inapendeza. Hapa inafundishwa fani ya uandishi wa habari. Angalia kitabu hiki kilivyo. Watukufu wa Islam, wale waliokaa mahali pa juu palipoinuka watawaambia watu wa motoni, mbona nyinyi wingi wenu haukukusaidieni kitu leo? Hauwasaidii kitu wingi wenu.
wala vile mulivyokuwa munajivunia. Nyinyi si ndio mliokuwa munawasimanga hawa ambao wanaoingizwa peponi ya kwamba hawatozipata rehma za Mola wao? Mbona leo wamezipata? Wanaambiwa wenzenu, ingieni peponi wala msiwe na hofu juu yenu. Wanawasimanga, lakini masafa ni masafa ya mbingu na ardhi, lakini hapa watu wanaonana na wanazungumza. Watukufu wa Islam, kwa mtu anayejua chombo kinachoitwa television, kinachoitwa radio, hawezi akashangaa akastaajabu haya yanayosemwa. Haya yote atayapeleka kwenye television, matangazo ya television na chombo cha television kinavyofanya kazi. Haya yote atayapeleka kwenye radio na chombo cha radio jinsi kinavyofanya kazi. Haya yote atayapeleka kwenye chombo kinachoitwa simu. Haya yote atayapeleka katika chombo kinachoitwa satellite. Hapa Qur'ani ilikuwa inamfungulia mlango mwanadamu. Ilikuwa inamuonyesha ya kwamba wakati utafika tu mwanadamu ataweza kuzungumza katika masafa yaliyokuwa marefu na mwanadamu mwenzake, na sio kuzungumza tu, kuonana. Qur'ani ndio dira na msingi wa sayansi na teknolojia. Qur'ani ilikuwa inamuonyesha mwanadamu mwaka 1969 tarehe 16 mwezi wa 7 1969 mwanadamu aliweza kutengeneza chombo chake cha Apollo 11. Wanaanga takriban 9 akiwemo Neil Armstrong, kiongozi wa msafara huo, waliruka kutoka katika kituo kinachoongoza safari za anga cha Kimarekani NASA, kilomita 384,403. Wakapasua matabaka ya mbingu, wakaenda wakatua juu ya uso wa ardhi ya mwezi. Lakini ilikuwa tayari Qur'ani ilikwisha sema katika sura ya 55 surati Ar-Rahmani aya 33, ya ma'shara al-jinni wal-ins in istata'tum an tanfudhu min aqtari samawati wal-ardi fanfudhu la tanfudhuna illa bisultani. Enyi jamii ya majini na wanadamu, kama nyinyi munaweza kupasua matabaka, kupenya katika aktari samawati, yale matabaka ya mbingu na ardhi, fanfudhu, penyeni, la tanfudhuna illa bisultani, lakini hamtaweza kupenya isipokuwa kwa nguvu zangu. Neno sultani limetafsiriwa maana yake ni utajiri, ni nguvu, ilmu, ufalme, utajiri. Mwenyezi Mungu hapa anasema kwamba mwanadamu akipewa ilmu na hikma atalifanya jambo hilo. Tarehe 16 mwezi wa 7 1969 mwanadamu akapewa ilmu na hikma, akaweza kulifanya jambo hilo. Akapasua matabaka ya mbingu, akaenda kutua juu ya uso wa ardhi ya mwezi. Neil Armstrong akafungua mlango wa Apollo, akashuka, akatembea juu ya uso wa ardhi ya mwezi. Waliokuwepo pale chini NASA, wanaongoza vile vyombo, wanamuona na wanazungumza naye, na walikuwa wanampa maelekezo, sogea hapo, piga picha hapo. Walimuona alirudi nyuma kidogo, wakamuuliza, mbona tunaona umerudi nyuma, umeona nini? Akaambia, nauona mwezi unaufa. Wakamwambia piga picha, akapiga picha. Kabla hawajaenda mwezini, waliuliza Qur'ani katika surat al-Qamar aya ya kwanza, iqtarabatis saati wanshaqqa al-qamar, kiyama kimekaribia na mwezi umepasuka. NASA waliuliza, ESA waliuliza,
mwezi huu uliopasuka ilikuwaje? Wakaambiwa ni muujiza aliufanya Mtume, aliunyoshea kidole ule mwezi, aliambiwa upasue vipande viwili, akaunyoshea kidole ukapasuka. NASA, kituo kinachoongoza safari za anga cha Kimarekani, na ESA kile cha Ulaya, walikataa. Takriban hizi ni kilomita 400,000. Mtu yuko katika mgongo wa ardhi aunyoshe mwezi kidole upasuke. Mwenyezi Mungu anasema sanurihim ayatina fil afaqi, tutakuonyesheni ukweli wa maneno yetu tokea masafa ya mbali. Hapa Mwenyezi Mungu akawaonyesha. Waliporudi wametua salama salimini, waandishi wa habari wa CNN International wanamuuliza Neil Armstrong, faida gani tulioipata kwa nyinyi kwenda mwezini? Anasema tumeuona mwezi unaufa, ilikuwa hatujui jambo hili. Professor Alfred Kroner, Professor Frankie Press, hawa ni wanajeolojia wakubwa duniani, waliziomba zile picha. Walipopewa wakasema ni kweli mwezi ulipasuka vipande viwili. Waliongea naye na walimuona karibu kilomita 400,000. Tarehe 7 mwezi wa 9 2001, kwa mara ya kwanza mwanadamu aliweza kufanya operation wanaita telesurgery. Madaktari bingwa walikuwa Marekani wakiongozwa na Professor Jahuz Merskaukis. Mgonjwa alikuwa Ufaransa. Kilomita 7,685 kutoka Marekani mpaka Ufaransa. Wakamfanyia operation. Zile theta zinakuwa katika mtandao. Kule alikokuwa mgonjwa kulivyojengwa na kule walikokuwa madaktari kunakuwa vile vile kumejengwa hivyo hivyo. Madaktari bingwa yule mgonjwa wanamuona kule aliko, na wale madaktari wanawaona waliokuwa na mgonjwa na wanazungumza, na wale pia wanamuona wanawaona hawa madaktari bingwa. Wale kazi yao ni kumlaza kitandani, wakimaliza wanakaa pembeni. Wale madaktari bingwa watakachogusa kule kinafanya kazi. Qur'ani ilipokuwa inasema watu wa peponi na wa motoni watazungumza na wataonana, hii ilikuwa inazungumzia habari ya network. Yule mwanafunzi aliyeniambia mimi wapi Qur'ani ilipoeleza network, hapa. Hizi ni aya zinazozungumzia habari ya network, habari ya mitandao, na kumwonyesha mwanadamu atayafanya haya yote. Dr. Jahuz Merskaukis walimfanyia operation mgonjwa, madaktari bingwa wakiwa Marekani, mgonjwa akiwa Ufaransa. Kwa mara ya kwanza 2001 ndio linafanyika jambo hilo duniani. Na sasa hivi wanaifuatilia ile operation ya Mtume aliyofanyiwa ile. Watu hawalali. Huyu Dr. Jahuz Merskaukis anaifuatilia kwa kuisoma kama ilivyoelezwa katika vitabu vya sira. Kuna operation wanaita telemedicine. Daktari bingwa anahudhuria katika theta hii na kuwa hapasui, anatoa maelekezo. Mgonjwa yuko Muhimbili, Dar es Salaam, Tanzania. Daktari bingwa yuko Mumbai, India. Anahudhuria katika theta hii kwa njia ya skrini. Anatoa maelekezo, hapo fanyeni hivi, hapo fanyeni hivi, hapo fanyeni hivi, hapo fanyeni hivi. Huyu anakuwa ndiye bingwa kuliko wale. Inafanyika hiyo duniani. Qur'ani iliposema watu wa peponi na wa motoni watazungumza, ilikuwa inazungumzia habari ya network, kwamba utafika wakati mwanadamu ataweza. Watukufu wa Islamu,
ulifanyika mkutano nchini Tanzania katika kipindi cha Rais Mkapa, mkutano wa nchi za maziwa makuu zilizokuwa chini ya maziwa makuu. Ulifanyika Tanzania katika jiji la Arusha. Marais wote walihudhuria katika mkutano ule, na pia rais wa Marekani Bill Clinton wakati ule na yeye pia alikuwa anahudhuria katika mkutano ule, lakini yeye alibakia kule kule Marekani, White House, katika ikulu yake. Katika television ilikuwa tukiangalia, walikuwa wanaonesha ya kwamba yule rais wa Marekani na yeye yuko pale pale katika ukumbi wa mkutano Arusha. Mzee Mkapa aliposimama kufungua mkutano na kuwakaribisha wageni wake, rais aliyekuwa wa pili kuhutubia mkutano ule alikuwa ni Rais Bill Clinton wa Marekani. Wakati Mzee Mkapa anafungua mkutano na anauhutubia, alikuwa anaonekana ametulia, anamsikiliza kwa makini, hadi ya kuwa yeye yuko katika ikulu yake ya kule ya White House. Na alipokuja kuhutubia, wote waliokuwepo pale marais wakawa zile picha zinaunganishwa, jinsi walivyokuwa makini wanamuona na kumhutubia Rais Bill Clinton. Qur'ani ilikuwa ndio kitabu cha kwanza kuzungumzia teknolojia hii. Hii wanaita video conference au online meeting au virtual meeting. Qur'ani ilipokuwa inazungumza ya kwamba watu wa peponi na wa motoni watazungumza na wataonana, na kila watu wakiwa upande wao, Qur'ani ilikuwa inazungumzia habari ya video conference, kufanya mkutano kila kundi likiwa peke yao mahali pao, lakini kiasi cha kuonana tu. Jambo hili ndilo lililosemwa na Qur'ani litakavyokuwa kwa watu wa peponi na wa motoni. Kitabu hiki lazima kifanyiwe kazi, kisomwe hiki kitabu kwa mazingatio. Wakati wa kipindi cha corona, mikutano yote ya kimataifa na ya kanda walikuwa wanafanya kwa njia hii. Kama walivyokuwa watu wa peponi na motoni watazungumza, kila mmoja akiwa katika eneo lake, itakuwa kiasi cha kuonana tu. Jambo hili lilifanyika sana wakati wa kipindi cha corona. Watukufu wa Islam, hii ndiyo Qur'ani, kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani imezizungumza baadhi ya teknolojia mwanadamu wa leo hajaweza kufanya, pamoja na kwamba anasema eti yuko katika karne ya sayansi na teknolojia. Qur'ani ilieleza ya kwamba Nabii Suleimani aliliambia jeshi lake kwamba kiletwe kiti cha mfalme Balkis. Kiti kiko Yemen. Mfalme Nabii Suleimani yuko Palestine. Kutoka Yemen mpaka Palestini ni kilomita 2400. Yule ifiritu min aljinni akamwambia nitakileta kabla haujasimama hapa ulipokaa. Yule mwanadamu aliyepewa ilmu ya kitabu akamwambia mbali, nitakileta kile kiti kabla jicho halijafumba na kufumbua. Jaribu jicho lako kabla hujafumba na kufumbua, kilomita 2400 kuja kutahamaki kiti hiki hapa kimeletwa. Teknolojia hii pamoja na maendeleo yenu makubwa yote hamjaweza kuifanya, lakini maadamu imesemwa na Qur'ani, watakuja watu katika dunia wataifanya. Ndivyo Qur'ani ilivyo. Watu wake hawajafika bado na mahali pake na muda wake na zama zake. Ndivyo kilivyo kitabu hiki. Watu wake watakuja watafanya. Kuna mtu mmoja aliniita ofisini kwake, shekhe, naomba tuonane na wewe. Nikaenda, nilipofika nikakaribishwa. Akaniambia nisubiri kidogo kwanza, kuna kazi hapa naifanya. Alafu baadaye akaniita, shekhe njoo.
Nilikuwa nawauliza hapa Japani katika kiwanda cha Toyota kwamba gari modeli hii ni shilingi ngapi na gharama ya kuileta mpaka Dar es Salaam shilingi ngapi. Ndio wananionyesha kwamba gari yenyewe ndio hii. Nikamwambia kumbe Japani teknolojia yake ya kitoto sana. Akahamaki. Nikamwambia tulia, wewe wamekuletea picha ya gari, hawakukuletea gari. Mimi nikifikiri utaniambia tutoke nje, uko tayari Toyota limekishaletwa. Nabii Suleimani alayhi salatu wasalam aliletewa kiti, hakuletewa picha ya kiti, aliletewa kiti kutoka Yemen mpaka Palestine kabla jicho halijafunga. Na safari hii na sasa hivi teknolojia hii wanaifuatilia sana, wanaita travel time, wanaifuatilia na wanasema ya kwamba ile kasi yake, hata kama mbele ukuta utapenya bila ule ukuta kuvurugika matofali, au kioo utapita katika hicho kioo bila kuvunjika. Kwa hiyo nikamwambia wewe, hii mpaka ipakiwe kwenye meli pengine mwezi ndio ikufikie hapa, au kwenye ndege wiki ikufikie. Kiti kililetwa kabla jicho halijafumba na kufumbua. Qur'ani imekwenda kuonyesha mpaka kwamba kitabu chenyewe kile kimeandikwa kimtandao. Watafiti wanasema kimeandikwa katika mtindo wa telegraphical addressed messages. Kinakuwa ndio kitabu cha kwanza katika dunia. Ile huduma ile ya telegram, Qur'ani ndio kitabu cha kwanza katika dunia. Habari zimeandikwa kwa kifupi sana. Yani uhariri wake, mchujo wake ni wa hali ya juu sana. Na pia kimeshushwa katika mtindo wa head computer. Kitabu hiki wanasema wazungu maneno haya. Kwa hiyo ni kitabu cha kimtandao. Kwa kiasi hiki alichotukadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, kwa leo tunaishiria hapa katika darasa letu. Watukufu wa Islam na hata wasiokuwa Waislamu, vitu vyote hivi tulivyovieleza havitupeleki popote isipokuwa ni katika television, radio, simu na satellite. Nambari yangu ya simu ni 0715 50 88 71, 0715 50 88 71. Wal'afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.